Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Na karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Leo tutaangalia jinsi ya kuandaa mkate wa mofa. Na kwa mkate huu mimi nimetumia unga wa ata whole wheat vikombe viwili na unga wa mtama kikombe kimoja. Tutachanganya vizuri hapo, alafu tutaweka upande. Baada hapo tutaanza kutengeneza hamira, na kwa hamira nimetumia kipakiti kimoja ambacho kina vijiko viwili na robo vya chai ambavyo ni gram 7. Na nimeweka maji unga kwanza kiasi nusu kikombe na maji robo kikombe. Tachanganya vizuri, alafu nimeongeza tena robo mbili, kwa hivyo nimetumia robo tatu. Hapo mimi nilikuwa na changanya na nimeweka unga wangu kiasi dakika 45 kupata ladha ya ule uchachu, kwa sababu unga huu mara nyingi umkate unafanywa na ile hamira ya fresh ile inoka. Kwa hivyo nimeweka kiasi dakika 45, lakini kama hutopenda sio lazima, unaweza ukaendelea kufanya unga wako kukanda yani. Na kati nakoja hamira nikakumbuka kama sikutia baking powder kwenye unga, kwa hivyo nimechanganya pale baking powder kwenye kiasi robo kijiko cha chai. Alafu nimeweka bizari ya shumari na haba soda na chumvi kidogo. Nitakuandikieni vipimo kwenye description box, manake hii video nilifanya kiasi wiki nne nyuma, kwa hivyo sikumbuki nilitumia vipi, lakini nimeandika. Kwa hivyo hapo tutaanza kuchanganya unga. Tachanganya unga wote. Alafu pia nimeweka kitunguu thom kimoja tu, nimekikata vipande vidogo vidogo, na kitunguu cha maji kimoja. Pia nimekata vitunguu vipande vidogo vidogo. Alafu tutaanza kukanda. Na hapo sijui ilikuwaje, lakini nimepoteza clip yangu moja. Inaonekana kama sikumaliza, lakini nilimaliza unga na niliongeza pia kikombe kimoja, robo kikombe cha maji. Na hapo nimeongeza maji kidogo kuendeleza kukanda. Nimetaka unga wangu uwe mlaini kiasi, kwa sababu hii recipe sasa hivi mimi nimeshafanya hii mara ya tatu, nilikuwa sikupata vizuri. Unajua recipes unopoa na mabibi unakuwa hufahamishi, unapewa tu ingredients uendelea na safari yako. Kwa hivyo sasa hivi nimeupatia vizuri na tafunika hapo mpaka umuke. Imechukua muda kiasi dakika 45. Sasa hivi tutaanza kufanya madonge na kupika. Na mkate huu mara nyingi unakuwa ni mkate midogo midogo, lakini mimi nimefanya mkubwa kiasi, hivyo utafanya size utakayopenda. Na hii recipe imetoka kwa mkwe wa shangazi yangu, ni katika vyakula vya Kiyemen tulovo achiwa Zanzibar. Na recipe hizi ziko nyingi, wengine wanatumia unga mweupe, wengine wanatumia unga wa semolina, lakini mimi nimetaka hii kwa sababu nakumbuka mjombangu alikuwa akinunua mikate hii, ilikuwa ina ladha hii, nilikuwa naitafuta sana. Kwa hivyo hapo utaanza kusukuma, na mikate hii ina ladha fulani hii sio watu wengi wanapenda. Na mimi zamani sana nilikuwa sipendi nilipokuwa mdogo, lakini nilipokuwa mkubwa nikaipenda, ndio maana nikatafuta recipe. Kwa hivyo ukiona hujapenda usifikiri kama recipe ni mbaya, ni kitu kinahitaji muda kukizoea. Okay, na mikate hii pia inapikwa kwenye tanuri, lakini mimi nimejaribu kwa oven la kiasi mpaka 300 Celsius haikukubali, ilikuwa migumu sana. Kwa hivyo tutapika kwenye frying pan tu kama kawaida. Na nimeweka frying pan langu limepata moto kiasi kabla sijaweka mkate. Kama hivyo tutaweka mkate wetu, kwa vile ilikuwa ni moto utaona unaanza kupanda juu kama hivyo kiasi baada ya dakika tu. Kwa hivyo nimepika kiasi dakika mbili hivi mpaka tatu pande moja, alafu nimegeuza upande wa pili. Alafu tutaendelea pia kiasi dakika mbili au tatu, na mkate utakuwa tayari kama hivyo. Na sasa hivi tuko tayari kuserve. Na mikate hii pia nimeweka mimi nimeitia kwenye, unaona mlaini, nimetia kwenye oven, alafu kwenye freezer, alafu ndiko kwa kila siku nakula mmoja mmoja na utia kwenye oven. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na shukuru kwa support yenu. Nitakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Na watakia siku njema, na watakia Ramadhani njema. Asanteni.